kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Watu wote sasa wanakaribishwa kuaga mwili ili tutakapoanza sehemu ile ya ibada basi tuwe tumemaliza kuaga mwili. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa kuaga mwili na chombo cha rambirambi kiko pale. Kwa hiyo utakapokuwa unapita kuaga mwili basi utaweka na sadaka yako ya rambirambi pale. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote basi tuende kwa utaratibu kama tulivyokaa kwa ajili ya kuaga mwili tafadhali. Historia ya Baba Stanley Mambuya Martin Mlai. Kwa maana kama tukiishi tuishi kwa Bwana, au kama tukifa tufa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Warumi 14 mstari wa 8. Leo tumekusanyika kama familia, marafiki na jamaa nzima, si tu kuaga bali kusherekea safari ya maisha ya Baba Stanley Mambuya Martin Mlai, mtu aliacha alama isiyofutika katika mioyo ya wengi. Alikuwa baba wa hekima, rafiki mwaminifu, nguzo ya familia na mtu ambaye kila aliyetangamana naye aliweza kuona ndani yake unyenyekevu, utulivu na wema wa kweli. Alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1947 katika kijiji cha Kirefure, Sembeti, Marangu, akiwa mtoto wa 3 kati ya watoto 10 wa Bwana na Bibi Martin Mlai. Alikuwa katika mazingira ambayo yalijenga tabia kumcha Mungu, msingi uliobaki kuwa alama katika maisha yake yote. Kwa maisha yake yote, Baba Stanley ajulikana kama mtu wa kazi safi na mikono inayotenda. Aliendesha biashara ya ndizi na ulezi, akijihusisha pia na kilimo na ufugaji, akijijengea heshima kama mfanyabiashara mwaminifu na mkulima hodari katika mji wa Mtombo. Kila aliyemjua alithibitisha kuwa hakuwa mtu wa maneno mengi bali matendo makubwa, hekima na uwajibikaji. Safari yake ya maisha inatupeleka mwaka 1978 ambapo Mungu alimletea rafiki wa maisha aitwaye Mwenyeichi Elisante Mamuya. Walifunga ndoa takatifu na kujenga maisha yenye uzuri na upendo, heshima na ushirikiano. Walibarikiwa watoto 5: Emmanuel, Jubilet, Happiness, Allen ambaye ametangulia mbele za haki, pamoja na Richard. Na katika uzao huo alifanikiwa kupata wajukuu 11. Mnamo mwaka 2003 Baba Stanley alianza kukabiliwa na changamoto ya msongo wa mawazo, yani sonona, hali iliyoathiri afya yake ya akili, na alipatiwa matibabu katika hospitali ya Mawenzi, Moshi mjini. Pamoja na yote, alisimama imara akipambana kwa nguvu na kwa matumaini aliyopata kwa Mungu. Ilipofika mwaka 2022 alikabiliwa na changamoto nyingine alipogundulika kuwa na tatizo la figo. Alipokea matibabu katika hospitali ya FEM na baadaye Mount Meru jijini Arusha. Licha ya maumivu na udhaifu, alibaki mtulivu, mpole na mwenye moyo wa shukrani. Aliendelea kukabiliana na changamoto hizo kwa miaka kadhaa na hatimaye safari yake hapa duniani ilifika ukingoni tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2025 majira ya saa 2 asubuhi, akiwa nyumbani kwake mahali alipopapenda, akihitimisha mbio yake kwa utulivu na amani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa Mungu wetu kwa zawadi ya maisha ya Baba Stanley, muda wote aliotupa tumuone, tumpende na tujifunze kutoka kwake.
Ninachukua nafasi hii kuleta neno la pole kwa familia ya ndugu zetu akina Mlai ambao mmeguswa na msiba huu kwa kipekee sana. Asili ya Mlai ni kule Moshi Marangu, shirika ambao mimi ninahudumu kule. Ndugu zake wengine wako kule, ndugu yetu Felix Mlai, simama tukuone. Huyu aliyefariki ni kaka yake, na Felix tumekuwa pamoja na yeye ushirikani pale kwenye kazi ya Mungu, kamati mbalimbali za ujenzi na mambo mengine mengi, tukifanya kazi kwa pamoja. Ametwaliwa tuliyempenda, twajuane mapenzi ya Mungu, hayupo kwa ni Mungu amwita, ingie kundi ni mwa Mungu. Pendwa baba yetu na ndugu yetu na rafiki yetu Stanley Mlai, inenda katika jina la Mungu Baba aliyekuumba kwa sura na mfano wake. Inenda katika jina la Yesu Kristo aliyekukomboa kwa damu ya thamani pale msalabani. Inenda katika Roho Mtakatifu aliyekutakasa na kukufanya mpya. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Amen. Twendeni sasa tukamzike mpendo wetu na ndugu yetu kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, mpaka hapo Yesu mwenyewe atakapomuita kwa ufufuo uzima wa milele. Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Bai rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu.